salama. Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila na shukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila na shukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, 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 ila japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila na shukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Tena tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki. Oh, oh, oh.
ametwa. Oh, oh, bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Sawa, aliyetoa ndo ametoa, ninashukuru. Oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Kwa majina ni Rashid Juma Bezimba, mjumbe wa eneo la Kisauni, na niko hapa leo katika hospitali ya Premier Hospital kwa kupata habari ya masikitiko, habari ya huzuni, habari ya msiba kwa kifo cha ndugu Hasu ambaye ni mkurugenzi wa Mombasa Cement. Kwa hivyo tumepata habari hizi, tumesema tuje tuungane na familia, tuseme pole kwa haya ambayo yamefikia leo. Na kwa kweli ili ni pigo kubwa sana kuondoka kwa ndugu Asu, kwa sababu amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa Mombasa na ikiwemo eneo bunge langu la Kisauni, kwa misaada ambayo akipeana, akipeana msaada ya wagonjwa waliolazwa hospitali, anawalipia nusu ya bili kwa sababu ya umaskini ulioko katika eneo hili letu. Amekuwa akisaidia pakubwa sana, na hata alikuwa anawapatia chakula wale wasiojiweza, asubuhi wanapata chakula na jioni, na kuna sehemu nyingi ambazo ameweka tanki la maji na amewekea na mahindi. Wakati watu wanatembea, wakifika pale wanapata kivunja kiu, wanapata mahindi, wanakwenda. Na amekuwa akisaidia hata wengine ambao walikuwa anawalipia school fees, na kuna wengine alikuwa anawalipia hata kodi za nyumba wale ambao wajiwezi, na kuna alikuwa anasaidia hata walemavu. Kwa hivyo ni msaada mkubwa sana ambao alikuwa anatoa akijitolea kwa moyo wake. Lakini leo tumepata habari za masikitiko kwamba ameaga dunia. Kwa hivyo sisi tuko hapa leo kusema pole kwa ndugu na majamaa na marafiki, na tuna imani kwamba ni pigo kubwa sana kwa watu wa Mombasa, na hasa wale ambao wakimtegemea walikuwa akiwasaidia. Kwa kweli si personal, ni kupotea ama ni huzuni ya sote sisi watu wa Mombasa. Sisi sote kama watu wa Mombasa alikuwa anasaidia kwa njia tofauti kwa wale watu wasiojiweza, ambao pia msaada wake ulikuwa unatusaidia sisi kama viongozi, kwa sababu ikiwa mtu bili yake ni 300,000 akimlipia nusu, sisi tunachangia nyingine. Kwa hivyo ametoa msaada ambao pia sisi kwetu tulikuwa tunaona ni kitu ambacho tunasaidika. Kwa kweli mimi sijakuwa na mazoea makubwa ya kukaa pamoja, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, last week tulikuwa pamoja. Last week nilipata bahati ya kuwa naye pamoja.
tukizungumza pamoja na nikiwa na speaker wa kaunti ya Mombasa, tukajadiliana mambo mengi kuhusu kusaidia jamii ya Mombasa, na lakini kwa bwana akakubali kwa vile ambavyo alikuwa tunamwambia vipi ataweza kuongeza ile misaada, na kwa bahati mbaya haijafika hata wiki amefariki. Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa ni kama mbaye ulikuwa tunaagana. Na asante. Aje. Oh, oh, bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya, yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya, yote yako na sababu. Basi tutaonana. Sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, oh, ila japo na machozi haya, yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya, yote yako na sababu. Basi tutaonana. Tena ninajua tutaonana. Ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
It is very sad this day to announce the death of Mr. Hasmukh Kanji Patel, the CEO of Mombasa Cement. Ametuaga leo kama saa saba mchana. Update you on the funeral arrangements as we go on with this sad day. He was not hospitalized. He was home. He was home. How old was he? He was 58 years old. Maybe about the burial arrangements. We will update you once we consult with the family members. We will update you. He was not unwell. Thought it was normal. And he was home. You know, he had a stomach bag. Ni mambo ya Mungu mengine. Yote ni mambo ya Mungu. Tumombe Mungu, Mungu amweke mahali pema. Salama Bwana ametwa. Oh, oh. Bye, Rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu. Basi tutaona. Ni hao ulini wacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu. Angalau ungeniambia eti unakama, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi. Labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaona na badai. Salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh ndio, tutaonana baadaye. Mpendwa ndio, tutaonana baadaye. Na kama na kama mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Aki Maulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na ibak sijalala, na usalimie Maulana. Iri salama, salimu Maulana, jaona na patai.
tutaonana baadaye. Baki peke yangu, nitafanyaje nimeachwa peke yangu? Mungu hapana kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa. Na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Nawaza na farijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana nae. Ile subuhi njema ulo iweka pale, kwa watu wanao kuamini Yesu. Nitie nguvu Baba, nimechoka. Moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka. Peke yangu mimi siwezi. Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
yatiririka maumivu moyo wa moto nafsi yatatarika vilio wakubwa watoto yowe zinasikika wanyonge zetu changamoto wapi zitashikika umelala yo baba umelala we nenda we suri yako sema baba tutakukumbuka kwa upendo wako Kuna muda na legea na kosa power Nasema no God, no, hii so sawa Kuna kuna wengi tu walipaswa kwenda Kuna jioni, tukifikicha mboni Kule mbele atoni Mungu akulaze baba mahali pema piponi Kweli vyema havidumu Ni machozi na uchungu Ni ghafla Tunasoma Chincha yetu ni moja Umetangulia si tunafuatia Tunajikongoja Taifa la mia tunakulilia Jasiri tena mahiri Ametutoka yetu Jasiri mwenye akiri Ametutoka Ina maana mapambano kikomo ndio yamefikia Vuta ni kuvuta historia inakwenda kubakia Kila ulimi kifafa umeshikwa Hawezi kusema, hawezi kuteta Daima ulisema tukuombe Ila mauti yamevikwa taji dhidi ya dua Daima tutakukumbuka shujaa wetu Jioni jua limezama Umetangulia ulale salama Kila ulusema Nimetimia, imemia Baba mbona jazubiria Ikulu ulojenga mwenyewe ujaingia Ulale Ulale salama Ulale salama Ulale salama Ula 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 ule Ulale salama Mungu ana njia zake weza takumuotea Mungu anachukua hata unacho kinyenyekea Nachotegemea nguzo yako kuegemea Ndio maana dini zinasema tuishi kwako prepare Look at us now we breathe like it's no air
Should I continue singing or let me pray for better days to come? Rest in peace, Akuma. Till we meet again. Amen. Paka uchumi wakati, madaraja barabara nzuri, ona mwendo kasi. Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha. Kilosa ulimaliza migogoro, jozi ndue mradi wako Morogoro. Baba, hivi sivyo tulivyo tegemea, imeanguka nguzo tulogemea. Baba, tuacha nyuma wanawake tuendele, atufute nani machozi, taifa la kulilia atatuvusha nani mwokozi, na nahodha umetangulia yametutawala majonzi, baba umetukimbia zimetuisha furaha pozi, huzuni imetuelemea baba. Nuru ya angaza taifa. Thank you.
umeliza salama. Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Sawa, aliyetoa ndo ametwaa. Ninashukuru, oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, oh, ila japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki. Oh, oh, oh.
fahamu kuwa ni yako zamu. Angalau ungeniambia eti unakamu, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Aki Maulana, ingilia kati. This ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana. Thank you.
nafahamu kuwa ni yako zamu. Angalau ungeniambia eti unakamu, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu what your plot is at a landlord upena notice akima ulana ingilia kati. This is expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Dayati yangu imechange tabia, kulea usingizi na kutamani kushoto kulia. Unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda? Aliyekuchukua sijui nani alimtuma? Maombi ni ati wakati rudi nyuma, joni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza, niko na ibag sijalala na usalimie Maulana.
acha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu. Angalau ungeniambia eti unakamu nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upena notice. Aki Maulana, ingilia kati. This ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda aliye kuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana. Tutaonana baadaye. Oh, dear.
Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upena notice. Aki maulana, ingilia kati. This ni expensive but worth it. Kwanini, uliamua kutangulia. Dayati yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani. Kushoto kulia unakuja lini. Nitabasamu tena. Unanitenda, aliye kuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Joni nikirudi, nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja. But kauna raka, nenda kwanza. Niko na iBag sijalala. Na usalimie maulana. Biri salama, salimu maulana. Jaona